Wagwan. Nakwaje majirani. Wagwan, wagwan. Ah, leo umerauka. Yaani wewe ndio uko katika peddling wheels. Peddling, peddling. Leo mimi ndo kigonyi. Wewe ndio leo. Sema kigonyi. Kigonyi. Eh, mimi ndo nagonya leo. Wewe ndio unawagonya. Mimi ndo nawagonya. Ah, sasa unasema namna gani? Wewe niambie umekuaje karoga mapema hivyo leo? Ah, ni njaa imenifukusa pale. Eh. Kuna rafiki yangu mwingine anafanya mjengo pale kwa ile site. Oh. Sasa ndiye ameniambia ikifika saa 5:30 niende anidonge lunch. Akupatie tu. Eh, kuna allowance wanapatiwa lunch time. Hayo majirani wachangaza ovyo wewe. Ovyo gani? Hii kuomba omba ndo mpaka lini majirani? Tafuta shughuli ufanyage pia upate madoni nini wewe? Wewe hiyo nayo unasema. Tafuta cheda halali ya kuomba omba ndo mpaka lini majirani? Usha beat saa hii. Wewe hiyo ni ukweli. Tafuta shughuli upigange. Sasa shughuli gani bwana? Kenya inakaa ngumu na mna hii hakuna kazi tafanya. Hakuna. Mbona mimi nimechocha ndo mimi nimekuwa kigonyi sasa nilianza tu nikiwa kaange pale. Si wewe naye ulikuwa unashughulika na mambo ya gari? Eh, actually majirani fanya hivi eh. Ingia hapo kukaange wangu. Nichukulize madoa alafu mimi nakujenga leo. Yaani mimi ndio nakuwa nachukua pesa. E, unachukua unanipatia sio atichukui kwa yako. Nachukua nakupatia. E. Na wakitaka kichenje na kuitiza unawapatia. Unanirudishia eh. Okay. Sawa sawa. Sasa ndio hizi rules ni simple tu. Tukifika pale kama ni stage unataka kubeba mtu. Ukitaka nishukishe unaniambia dere cheza na panty. Dere cheza na panty unasukisha mtu. Hiyo ni kushukisha eh. Alafu kupandisha juu? Ah, hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Unapandishaje unajipandisha? Inamaanisha niingie kasi. Ingie twende. Tukimaliza wewe unanicheck system. Na kupiga kitu. Aki. Eh, wacha kuomba omba majirani. Wacha leo utajua mjui. Utajua wagwan. Utajua mjui. Changamka basi twende chana kelele. Ujiendaga. Omera. Eh. Sasa si tuendeke. Acha tuende majirani. Omera kama kuna mtu ninaenda afeti. Nonsense. Useless husband. Unataka kitu mtu anasaidia. Maki tokoro mage. Kana ni ikibiro to weather. Abeba, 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 abeba. Unaenda? Tafadhali, tafadhali gari, pata gari. Tafadhalini. Tafadhalini. Oya, oya, majirani kwa nakupatia gari mchukishe handi wewe. Lugari ni wapi? Ugali, lugari uko ni wapi tunaenda? Nini ni wewe? Sipiga jua. Cake Buddha. Ongelesha abiria vizuri. Tunaenda dago. Nini wewe? Eh. Oya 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 songa huko angalia. Dago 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 chuani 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 mapema mapema dago chuani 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 dago. Dago chuani dago chuani. Hivyo ni nini wewe? Okay. Guys, chuani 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 eh. Atako. Eh, yeye ni dago ni dago. Ingia chuani. Nipatuka wewe. Eh, kachuani brother. Omera. Changamka wewe. Yaani inamaanisha wewe. Atakuwa tunaenda lugari. Lugari ni wewe. Beba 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 karibu karibu. Watoto beba sika beba hii mtoto by force wewe kijana beba hii nyingine na mimi mzito mama family planning inatakikana eh na ni wazito wazito eh fika fika haya baba fika haya basi haya basi mwingine eh beba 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 eh ndugu yako ndio hii hapa. Omera, ingia. Sisi hapana kubembeleza mtu. Beba, beba, beba. Wameisa, twende. Tonge. Ingia, ingia, kwa kuanguka hapa wewe. Twende. Majirani. Haya, twende. Eh, pesa hapo nyuma. Pesa, pesa, pesa. Pesa gani? Wana umetisawu, sio ulichoroka na pesa yetu huko? Yawa, sasa hii ni mambo gani tena yawa? Wewe, yawa, wewe, yawa, si wafula, wewe. Si wafula alisema atawapatia hiyo pesa. Pesa mgani? Wafula wapi na uli tutoka. Si alikupatia hiyo doa alafu wetu kufika pale stage. Sasa wacha ni waulize mandugu zangu. Ni waulize tu vizuri. Sasa mambo ya mjengo munaleta kwa gari ya mtu. Tunaleta kwa gari ya mtu. Iyo pesa utalipa. Mina seba na mna hii. Utalipa iyo pesa. Alabu bina jua ni kilipo jioni itawatafuta. Hanya hii. Iyo pesa. Kata hapo. Kata pale. Na wapengalesa. Na utupee change. Ya sasa na wakati hii niyo squad ya kwa sata bado sija collect. Iyo ni shida kwa utajipanga. Uwe ya wa sasa mutati kulipa gari. Haa wewe ndo unakata hapo na utupee change. Ya wabasi hata mutu. Ama utulipe tulikutukulipe. Ok moja livako moja ilipe. Hakuna. Hakuna. Sasa hii squad ya Mungu na ndio. Eh, jamaa cheza. Dere cheza na rada, cheza na rada kitu gani? Cheza na panty. Tunatupatia ndio gani? Dere cheza na panty. Amefika eh? Eh, cheza na panty. Safi safi. Cheza na panty sasa hapo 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 tu. Haya, bambue. Atukuachi lazima utupatie hadi change. Hiyo ndio mpaka utoe. Mera.
Ai. Ei. Gari na watoto wengi wanafanyiwa kwa namna gani? Ni mazoea. Tunafanya ni wote wakae kwa kiti moja. Alafu wanalipa the same wanalipa price. Yeah, ama wanalipa kama ni 50 ni 50. Yeye kibebo na abiria mwingine. Yeah. Abiria inabidi mama aongezee ashu. Sasa ikuje. Bas. Eh, unapata eh? Sasa hiyo ndio imeendelea. Tuendelea majirani. Udalandu. Ah, wacha sasa mambo ya kinenge ianze kuongelewa. Eh, bwana nasikia. Unasikia sana. Au usijali majirani. Ndakushoa. Kuna pale si kulaga mlima. Unajua sasa sasa mahali limeanza kusikia njaa. Ni wakati tulikuwa tunapita hapo Kino tukiingia Udhiru. Hapo ndio nimesema ah, nafaa kupata hata bandizi mbili ama hata mewa. Lakini si kupata, lakini iko tu sawa. Ujali tumefika. Tunakulanga wiki banda hapa hivi majirani. Oh, hapa ndio tunamanga. Hapa tunamanga. Hai. Iko sawa. Nakwambia kuna nyama nyingine fiti. Iko sawa. Nyama na sembe. Iko sawa. Ndio kushoa sasa hivi pale tunamangaga. Iko sawa. Haya. Fanya hivi. Hebu nipige madoni hesabu nijue tutakula nini. Okay. Mado naye nakupiga ingawaje watu hawako kwa wengi sana. Majirani gari liko mekromu, chance za obvious wewe ni wewe. Eh, chrome naye zini tires. Lakini gari liko meshona wewe unaniambia nini? Ah, wacha nikwambie kulikuwa na watu watano ya vako. Si nilikufanyia mkono namna hii ukafanya nini? Mimi majirani nimebeba watu wako unaniambia nini wewe? Ai bwana, sasa ona. Bibi biashara kama hii ndio mimi hapana nataka. Majirani usianzishie za obvious wewe. Usiniletee. Unisema gari nimeatumia. Unisema. Sasa gari ilikuwa pesa ngapi kwani nikuulize? Chukupo 50 bob. Yeah. Sasa 50 bob si niko na 50 bob mbili hapa. Hebu zilete. Aye ya majirani. Majirani nipige do yangu. Sasa do yako nikupige gani? Aki ya Mungu piga hata saa. Fanya hivi shuka nikushoe. Kama. Piga hata saa. Shuka nikushoe majirani kama. Sasa ni songo kama. Eh, yeah, unapokuwa ngani yangu vizuri. Sasa mimi kama kuna kitu usipendagi ya rasta manabuo mnironga kiusesoni. Ah, majirani anipima. Nipige do yangu. Okay. Sasa kama unadhani nimekuibia ndio mimi hapa. Piga mimi saa. Ah, kuna wewe songa huko. Yoni ni majirani unanifanyia. Hizi mimi nakusaidia unani wewe unanichai. Sasa nakuchai na hata sijachukua yangu. Ndio yangu wewe. Sasa majirani. Basi tugawe nusu nusu. Kufanya hivi. Tugawe nusu nusu. Majirani tusivurugane mimi. Sasa tunaburugania nini na nimefanya kazi. Majirani nipige do yangu mimi. Mimi nimefanya kazi. Nipige do yangu niende. Nimepiga squad mzima nimekuja kula lunch kumbe hata sina do ya lunch. Sasa mimi nitafanya namna gani kama nimekuwa kwa barabara kuanzia saa 5 mpaka nini? Nipatie do yangu. Na mimi hapana kwa do yangu majirani. Bwana mimi niongee sasa. Mimi nakuvuruga ndasa wewe jirani yangu muda. Usisema ulinipatia Omera pole. Majirani. Majirani nipatie do yangu. Mama mboga. Mama mboga yo. Ebu sikia kile kebona. Marembo. Marembo. Nasaka? Marembo sinakusungumusia eh. Nikusaidie aje? Toa hiyo kitu kwa masikio. Toa hiyo kitu kwa masikio. Unataka? Unajua nimekasirika sana. Juu ya? Kevo. Yaani kevo ninafanyia mimi na mna hiyo msichana. Na inawasi. Kangeni. Tubondeni. Kevo anachukua mimi na gari yake alafu ananirusa kwa barabara. Ngoja unasema kevo mgani? Huyu mmoja. Si kevo rasta banabuo. Huyu mcute. Cute. Haezi fanya kitu kai. Nini cute pale? Unajua kile kevo amenifanyia ukweli ya Mungu. Yaani mimi mtu mkubwa kevo mitoto midogo ananichukua kama takataka. Na collect money kwa gari yake, alafu nikisaa mpatia niweke kwa mkono yake hivi nita. Kevo anani skuma kwa moving on vehicle. Nimerota amstem ni ile tu nilipata kulikuwa na vumbi hapo. Nimerota. Haezi fanya kitu kama hiyo namjua.
Nani ona? Oh! Wewe pia umeingia kwa hiyo dini, si ndio? Dini ya cute. Dini ya mubebi. Au ulikuwa unataka aje sasa? Hiyo ndiye imenileta hapa ukiniona nimekuja kwa mama mboga. Hata si kuwa najua kama nitapata mtu roho mbaya kama wewe. Mama mboga akiwa hapa tunasungumza haraka haraka. Haya basi. Weka tomato moja. Fanya haraka msichana, mimi sina wakati wa kupoteza. Nyanya moja, courgette mbili. Wei, uchague ile nono. We. Okay. Umekuja kununua ama kuchagua? Haya basi, weka waru moja. Mbili. Pilipili saba. Okota haraka haraka uki. Nyako mimi najua hiyo. We, utakuja kujiuzia. Chema cha jiuza, kibaya cha deserve pesa. Nini nyingine? Nipatie kitungu. Kitungu saumu. Kitungu saumu. Hakuna saumu. Kama hakuna nipatie hiyo reja reja. Nane. Aya basi. Aya sasa lete. Pesa. Nini? Siwekele pesa. Kwa nini umekuja? Sasa hapa kwa mama mboga nikikuja nachukua alafu pesa inaletwa. Hayuko, sikukopeshi. Mimi ni mgeni hapa, siwezi kukopesha. Kama ni pesa sinakulipa tu, kwani pesa iko na sisi. Usilipe, bwana unataka kukopa. Utanipatia hizo vitu hapa nitakupatia pesa. Leta. Chukua. Wekelea pesa chukua. Udusikia bila ananiambia. Ah, na kisha. Usidhani ati mimi naweza kaa Nairobi bila pesa. Pesa si ndio hii? Pesa si ndio hii? Hii ni pesa si pesa? Leta pesa hii si ni pesa. Leta hiyo kitu. Nasema pesa ndio hii hapa. Leta ni kupatie. Si pesa ndio hii? Sinaona ni pesa poa. Leta hiyo kitu. Hizi maembe muuzaji. Hakuna hapa maembe lakini machungwa na tembo. Wewe unaona? Mayo. Omera, unaona? Yama. Unaona vile mnakoli ude? Mumefanya kuluso mkuje mchukue pesa yangu, si ndio? Si shida. Si ndio hiyo imeenda toa nyingine. Sasa natoa nyingine na nimenyang'anywa hapa. Wewe ndio unaleta, leta tu hii kitu. Wewe. Leta pesa ndo nikupe. Yeah, a bad day starts in the morning. Ebu ondoka, utoke hapa. Pesa si shida. Toka. Bado, minatisa mkukuji hapa by the way, kuna mtu wamekuja kubai, ni hawa tu wezi wako. Simu pia ndiyo hiyo karibu kusema nilikuwa nimeweka off ndiyo nikuje newase. 50 bob yangu ndiyo hiyo nimeenda. 50 bob mtashidu umeimba, kwa hivyo toka hapa. Wacha ni waulize wanainji watukufu, kama ni wewe, utafanya na mna gani? Okay. Sasa hivyo ndio umeamua. Hivyo ndio umeamua. Ulikuwa umeenda wapi? Umetoka wapi? Wewe unajua kwanza stima kuna kwa hii nyumba? Stima kuna na kwanza wewe ndio unajua inafaa ukue unalipa stima. Wewe umeenda tu. Umeenda haupatikani. Nimepiga simu, nikitaka kukuambia maneno ya stima, stima imeisha, nimekupigia simu, wewe uko mteja. Leo nimepiga simu mpaka yule mama anakuanga mteja, leo nimempata. Wewe ulikuwa mteja. Ulikuwa wapi? Unajua niko na soap ya kumaliza hapa. Kwanza leo ndio ile siku ile climax. Climax kwanza yule baba mkubwa anaenda sasa kwa mganga. Nakwambia kama hiyo stima haijarudi kabla hiyo kama hiyo soap imeisha, haki ya Mungu utaniaktia. Leo utakuwa actor. Leo ndio ile siku wewe sasa utakuwa kwanza wewe ndio utaact huyo mganga wa mwenye huyo baba alienda kwake. Wewe unajua vile nimekupigia simu wewe ukweli ukweli. Nimepigia mama yako, auntie yako, nimepigia kila mtu mpaka yule ex wako, nimepiga. Wewe hata ujali, au ujali stima iko ama haiko, umeniweka hapa. I'm very idle. Sitting tu hapa ndani ya nyumba. Yet ningekuwa niko busy, nina watch TV. Stima sasa kuna. Ha? Okay. Hey, okay, unacheza silent game. Okay, sasa ni bubu game. Ha?
Hey! Shh. Nikikata hii kichwa yangu, nikuweke, unaweza lipuka. Ingia huko ndani! Mage tongeche mage. Mimi mwenyewe niko na sida. Yeye pia ndio hiyo na presa yake.